Naam, basi mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo. Niko hapa na akina dada hawa, wako hapa tukua tumezungumza nao. Hawa ni akina dada ambao wametoka katika nyumba za masponsa wao na wamenyimwa fare. Mpenzi mtazamaji, wamenyimwa fare, hawana pa kuenda hapa town. Wametoka, tunisikie maoni yao, wanajaribu kupiga. Ukiona yule anapiga simu, wanajaribu kupigia wahisani, itakuwa ni mandugu, itakuwa ni marafiki, waweze kuwatumia nauli angalau waweze kufika nyumbani. Walikuwa wameenda kwa nyumba za sponsors, walikuwa kidani watatumiwa transport, kumbe sponsors hawa hawana kitu,